So kuna kampani nilikuwa na do sales and marketing. Actually sales ndio one of the best skills unaweza learn. Now one of the directors kumoja alituambia, tulikuwa tunaitisha salo because tulikuwa nalipwa tuna commission. Akatuambia you can't negotiate with empty hands. What he meant was, hawezi come 2 months haujauza unasema untaka bado uongezwe do, salo ama credo. First, ulete clients alafu useme, hey, cheki, ile credo ya sombili ulinipea nimekuletea 5 clients. So nipea ya thao, uone hapa nikileta 50 clients. Something like that. Nika hawa seuka mdm, maybe unaundanga malogo ama weni video editor. Unani show, bro, miunda malogo, uneza ni promote. Z, you need, come, unda ata logo yangu niambie, hey bro, cheki, this is what I can do. Uo uneza ni tag ama, like kuna boy alinichora my cartoon. Alichora vipoa sana kana, akani DM, akani show, hey bro, mini comrade, miunda hizi ma cartoon na nadu ya wase. Ikani nice na, nikaenda nikampost Facebook na nkeka namba ake. The next day akani show, hey bro, niligetget wase. So unaona mseka huyo anaweza saidika. But ukika mtu unasema, hey bro, nisaidie, but you're not offering anything. Inakuwa hard, cause pia mko wengi.